Na mwanamke anayeshukiwa kutumia kituo chake cha kuwatunza watoto katika kaunti ya Kiambu kuwashurutisha watoto kushiriki shughuli za ngono na kwa rekodi ili kupata faida atasalia korokoroni kwa siku 14. Mtazamaji, mshukiwa huyo Teresia Wamboi Kihagi atasalia korokoroni huku wapelelezi wakifanya uchunguzi ili kubaini yaliyokuwa yakiendelea katika makazi hayo yaliyohudumu kwa miaka mitatu katika eneo la Wangigi na ambayo yamekuwa yakiwatunza watoto 10. Haya yanajiri huku mahakama kuu mjini Mombasa ikitoa idhini ya mashtaka dhidi ya afisa mkuu wa ardhi katika kaunti hiyo anadaiwa kuhusika katika tukio la ulawiti dhidi ya mwanablogu mmoja wa Mombasa. Teresia Wamboi Kihagi aliyekamatwa Jumatatu alifikishwa mbele ya hakimu Lilian Kwamboka Jumatano, ambapo afisa upelelezi Nicodemus Musembi aliomba muda wa siku 21. Your Honor, the respondents alleged to have been engaging the minors into sexual activities and in the videos obtained as sometimes she's touching their genital organs and recording them using her mobile phone. Afisa upelelezi Nicodemus Musembi alimweleza hakimu huyo kwamba simu ya Wamboi ilitwaliwa alipokuwa akijaribu kuivunja ili kuharibu shahidi. One of this respondent has a pay bill account number in Equity Bank, which is also subject to investigation to establish the motivation behind the recordings. Mahakama pia ilieleza kwamba kumzuilia mshukiwa huyo ni kwa usalama wake baada ya kuokolewa kushambuliwa na umma. Kesi hiyo itatajwa Oktoba 17. You find the application merited. The same is hereby allowed. I will however grant 14 days and should there be need for an extension, then the applicant shall be at liberty to move the court appropriately. Watoto hao wamepelekwa katika vituo tofauti vya afya kwa uchunguzi wa kimatibabu. Kwingineko, mahakama ya Mombasa imeamua kuwa afisa mtendaji wa ardhi katika kaunti hiyo anayedaiwa kuhusika na kulawitiwa mwanablogi anaweza kushtakiwa wakati wowote na DCI iko huru kumuita wakati wowote. Wajibu wetu kama mawakili ni kuhakikisha kwamba haki inatendeka na mahakama inatimiza wajibu wake katika kutekeleza haki hii. Na pia Law Society of Kenya na Mombasa Law Society itajiunga katika kesi ile ya Shanzu, kwa sababu familia tunataka kuona haki ikitendeka kwa familia iko hapa na sisi leo. Mwanablogi huyo wa Mombasa anadaiwa kuchukuliwa kutoka nyumbani kwake eneo la Bamburi na Genge na kulawitiwa na kutupwa katika eneo la taka la Mokirunge. Our role and duty in this matter in the proceedings will be to ensure that the victims have justice, to ensure that the process of investigations and prosecution is not maligned, is not tainted, and is not compromised. Ruth Wamboi, Darubini.